Klabu ya Azam yatua kwa Morocco. Mabosi wa Azam FC wako katika harakati za kumsaka mrithi wa Yusuf Dabo aliyetimuliwa Septemba 3 mwaka huu kutokana na mwenendo mbaya wa matokeo ndani ya kikosi hicho, na sasa taarifa zinasema ipo katika mazungumzo ya kumnasa kocha Rachid Taoussi, raia wa Morocco. Taoussi alizaliwa Februari 6 mwaka 1959, inaelezwa yupo katika mazungumzo na viongozi wa timu hiyo, na kama kila kitu kitenda sawa, basi atajiunga na matajiri hawa wa jiji la Dar es Salaam ili kukiongezea kikosi hicho kilichomaliza nafasi ya pili msimu uliopita na kushiriki ligi mabingwa barani Afrika kabla ya kutolewa na APR. Taarifa kutoka ndani ya Azam FC zimetudokezea kwamba Taoussi ni miongoni mwa makocha wanaoweza kujiunga na kikosi hicho ikiwa makubaliano baina ya pande zote mbili yatafikiwa. Ingawa wapo wengine ambao pia wameomba nafasi hiyo, lakini kila kitu kinaenda vizuri mpaka hivi sasa. Nukuu. Kila kitu kinaenda vizuri hadi sasa katika mchakato wa kumpata kocha mpya. Ingawa hatutaki kufanya maamuzi haraka kwa sababu tunahitaji kupata mtu sahihi atakayeleta mabadiliko ya kuchezaji kikosini. Kilisema chanzo hicho kutoka ndani ya timu hiyo. Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo, Abdul Karim Amin Popat, alisema taarifa hiyo ya mwisho inaeleza kila kitu, na sasa kikosi hicho kitaendelea kufundishwa na makocha wa timu za vijana chini ya Kasim Liogope na Mohamed Rijkard. Hata hivyo, wanahabari wetu wanatambua kwamba mabosi wa kikosi hicho walianza mazungumzo na Juma Mgunda anayefundisha Simba Queens na Florent Ibenge wa Hilal ya Sudan, ingawa deal hilo linaelezwa kukwama kutokana na mahitaji ya mkongomani huyo. Taoussi, ambaye enzi zake za uchezaji wake alikuwa kiungo, ameifundisha timu ya taifa ya Morocco chini ya umri wa 17 na 20-23, huku akiwa kocha msaidizi tena kikosi hicho pamoja na kuhudumu kama mkurugenzi wa ufundi. Mbali na kuhudumu katika timu ya taifa, Taoussi amewahi pia kuzifundisha klabu kadhaa zikiwemo RS Berkane, FAR Rabat, Raja Casablanca, Olympic Club di Khoulba na Wydad Casablanca, zote za huko Morocco, na AS Setif kutoka huko Algeria. Akiwa na Gharib Defes cha Morocco alipo ubingwa wa Tron mwaka 2011. Je, tuone kama hilo dili lake litaenda kutimia na ataweza kutimiza mahitaji ya klabu ya Azam FC? Nini maoni yako? Tuandikie kupitia kurasa wetu YouTube Azam Mwananchi TV. Pia nami unaweza kunifuatilia kupitia mitandao yangu mbalimbali ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, X na kwingineko, as DHS Swahili.